song. Lazima tuanze hiyo design au sio? Yeah, man. Ni wa kifaru. Lakini unajua Nati Boy by the way mshindwa sana. Wale mademu wanaendanga kifaru. Yani unapataje mtoto anapiga Aluta na panty aliva usiku mpaka Aluta ya mchana. Huyo mtoto si yako na roho sana Nati Boy. Yo ni noma sana. Wanzi ukiona mtoto anapiga Aluta jo bana. Yo muda yote usiku na mchana. Eh?